funga. Kwa hii kikao tumesema ya kwamba hakuna kitu itaendelea, na tumekubaliana sisi sote ya kwamba hakuna kitu itaendelea mpaka tukae chini all stakeholders tujue the way forward. Percentage yetu hatujaiona, lakini sasa Kang’ata amekuja kusema anataka kujenga shamba ya Deromonte. Tungeomba kama taito ya Murang’a imetoka ya 30%, iwe 70% yetu tumepewa. Hatuna fujo sisi. Sisi tuko na amani na tunajua tutafanya kazi pamoja.